tukisalia na masuala yanayohusu uchaguzi, ambapo tume ya uchaguzi nchini IEBC imetangaza zabuni za ununuzi wa vifaa vya uchaguzi mkuu mwaka ujao, zikiwemo karatasi za kupigia kura na fomu za kunakili matokeo ya kura. Hata hivyo, kilichoibua maswali ni zabuni ya ununuzi wa fomu za kunakili matokeo ya kura ya maamuzi zitakazotumika katika vituo vya kujumlisha matokeo ya maeneo bunge, kaunti na kitaifa. Francis Gashuri anatuarifu zaidi. Huku zikisalia siku 391, Wakenya wajitose ulingoni kuwachagua viongozi wao katika kinyang'anyiro cha tatu chini ya katiba iliyoidhinishwa mwaka 2010. Tume ya uchaguzi nchini IEBC inaendelea kujiandaa kwa michuano hiyo ya tarehe 9 mwezi Agosti mwakani. IEBC mesema your vote. IEBC kitangaza zabuni za ununuzi wa vifaa vya kupigia kura, ikiwemo karatasi za kura, sajili ya wapiga kura na fomu za kunakili matokeo ya chaguzi mbalimbali. Pia IEBC imetangaza zabuni ya ununuzi wa fomu za kunakili matokeo ya kura ya maamuzi na kuibua mchecheto kuhusu uwezekano wa mchakato wa marekebisho ya katiba kuendelea licha ya mahakama kuu kusimamisha rege ya BBI. Uamuzi wa mahakama ya rufaa ukitarajiwa kutolewa na jopo la majaji saba tarehe 20 mwezi ujao. Walio na ari ya kuwasilisha maombi ya zabuni wakitakiwa kutuma stakabadhi zao kufikia tarehe 13 mwezi Agosti na kuhudhuria mkutano wa hamasisho la washiriki Jumatano ijayo kwa njia ya mtandao. Aidha, watatakiwa kuwa na mdhamini wa shilingi milioni 20. Kulingana na IEBC, gharama ya kuandaa uchaguzi mkuu ujao inakisiwa kuwa shilingi bilioni 40. Hata hivyo, ni bajeti ya shilingi bilioni 26.6 pekee iliyoidhinishwa na Wizara ya Hazina ya Kitaifa, swala ambalo IEBC nasema sharti lishughulikiwe upya ili mipango ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwakani isiyumbe. And as a commission, we have always said we need to be funded throughout the 5-year electoral cycle. And so now here we are with an election next year and the first tranche of the funding is just coming in. Katika bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2021-2022, IEBC ilitengewa shilingi bilioni 14.4, huku mgao uliosalia ukitarajiwa kutolewa katika bajeti ya mwaka 2022-2023. Tume ya IEBC inatarajia idadi ya wapiga kura itaongezeka kufikia mwaka ujao baada ya zoezi la kuwasajili wapiga kura na kufikia wapiga kura milioni 25, huku sheria za uchaguzi zikilazimu kila kituo cha kupigia kura kisiwe na zaidi ya wapiga kura 700. IEBC inakadiria kuwa idadi ya vituo vya kupigia kura itaongezeka na kufikia angalau vituo 1053. Katika uchaguzi mkuu mwaka 2017, sajili ya wapiga kura iliorodhesha watu milioni 19.6 walionakiliwa katika vituo vya kupigia kura 40,883. Kila kituo cha kupigia kura mwaka ujao kikitarajiwa kuwa na angalau maafisa 9, huku takwimu zikionyesha kuwa vituo vya kupigia kura zaidi ya 10,000 havikuwa na mawimbi ya mtandao ya 3G ambayo ni muhimu katika upeperushaji wa matokeo kielektroniki. Francis Gashuri, runinga ya Citizen.